Kwa Temeke unahudumia jumla ya kata 18 ambazo zipo kwenye wilaya ya Temeke na ambazo ziko kwenye wilaya ya Ilala. Katika wilaya hizi tunazozihudumia, wilaya 9 zilikuwa na changamoto ya maji, kwa maana ya kwamba mtandao wetu bado ulikuwa hujafika. Kwa hiyo mwaka 2018 tukawa tumeanza mradi mkubwa ambao tunauita mradi wa Jitibuza, ambao lengo lake sasa ni kufikia kata zote hizi 9 ambazo kwa hivi sasa hazifikiwi na mtandao wetu. Kata hizo ni kata ya Yombo Vituka, kata ya Buza, Kilakala, Makangarawe, Kiwalani, Minazi Mirefu, Kitunda, Mzinga pamoja na Kivule. Kwa hiyo na mradi huu sasa tunavyotekeleza, tunautekeleza kwa awamu. Na hadi sasa hivi tumeshahudumia jumla ya kata 6 tayari tumeshazifikia na mradi huu. Na ambao kata ambazo tumeshazifikia ni kata ya Buza, kata ya Yombo Vituka, kata ya Kilakala, kata ya Kiwalani, Minazi Mirefu tayari zimeshazifikia na huduma yetu. Na kwa eneo hili sasa tulianzia kata ya Kiwalani na pamoja na Minazi Mirefu. Kata hizi zote kwa sasa hivi zina huduma ya maji yetu. Hivi karibuni tume experience low pressure kata ya Kiwalani na Minazi Mirefu. Na hii ni baada ya kuwa tumeongeza huduma kwenye kata zingine. Kata ya Yombo Vituka, kata ya Kilakala na Minazi Mirefu. Kwa tulifanya kubadilisha maungio na kuongeza ukubwa wa maungio. Na kwa hivi sasa wananchi wa eneo hili wanapata huduma ya maji ya kutosha yenye pressure kubwa, na tumependa kuahidi wananchi wa eneo hili kwamba tatizo la maji ambalo walikuwa wanali experience kwa hiyo sasa hivi limeisha na huduma ni ya kutegemewa na ni ya masaa 24. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo kaitengeneza jiji Dawasa ya sasa. Mimi kama mwenyekiti hususan mtaa wangu wa Gilagila, hakuna sehemu ambayo maji hayajafika. Mtandao wa mabomba umefika kila kona, lakini pia kuna uhakika wa kupatikana maji. Ile adha katika maji leo yapo, kesho hayapo, leo kesho hayapo, leo yapo, hakuna. Yaani Dawasa imemtua mama ndoo kichwani. Lakini pia muhusiano kati ya sisi viongozi wa serikali wa eneo, wananchi tunaoishi katika maeneo haya, lakini pia Dawasa kwa ujumla, kwa namna ambavyo tuna mawasiliano. Maji tukiona yamevuja hatutoweza kuacha yaendelee kumwagika. Wananchi wanapiga simu Dawasa, namba zao zipo kila kona. Mafundi wanakuja wanafunga, lakini pia maji yanavyokuwa hakuna, kuna mtandao wa kutoa taarifa kwamba kwa nini maji hakuna. Na hii inatokea mara chache sana, hasa pale ambapo labda kuna uharibifu wa mazingira umetokea, bomba limepasuka, ndio maji yanafungwa kwa ajili ya kufanya marekebisho, lakini baada ya hapo huduma za maji zinaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana Dawasa, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Waziri wa Maji. Nikwambie tu kwa hapa mtaa wa Kigiragira huduma ya maji kwa 90% iliungwa kwa mfumo wa kukopesha. Yaani mwananchi anatoa shilingi 20,000 au 30,000, anaunganishiwa maji, baada ya hapo analipa kidogo kidogo kwa awamu. Na hiyo ilisaidia sana wananchi wa Kiwalani hususan mtoa Kigiragira kuunganisha maji karibu kwa kila eneo. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Rais Mama Samia kwa kutuletea Dawasa. Yaani Dawasa ni mpango mzima kata Kiwalani sasa hivi, tuna furaha kubwa sana. Hata mimi ni mmoja wapo sasa hivi nafuria maji ya Dawasa, naoga maji ya Dawasa, napikia maji ya Dawasa. Yaani nina furaha kubwa sana. Yaani sasa hivi naingia tu hapo nilipo, natoa ndoo hapa na naiweka hapa jikoni, naendelea na shughuli zangu nyingine. Kuhusu maji sina shida kabisa, na kila siku maji nayapata ya Dawasa. Yaani maji ya kunywa kila kona. Yaani ni raha tu. Fulani ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi. Tunafurahia sana. Naomba Dawasa waendelee kuchapa kazi sehemu zingine ambazo maji hazina, wafike peleke maji kama tulivyokuwa tunapata sisi huku, na wao sehemu zingine zilizokuwa bado hayajafikia maji haya ya Dawasa yafike nao wayapate. Nashukuru wote, namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha, maana wamama kwa kweli sasa hivi hatuhangaiki kama zamani tulivyokuwa tunasumbuka maji. Sasa wetu kutoka aingie madarakani tunaona sana maboresho zaidi yanaongezeka, hata upanuaji wa mradi wa Dawasa zaidi kupanuka, na pia namwombea mradi pia ufike mbali, ikiwezekanika nchi nzima ya Tanzania watumie maji haya, kwa sababu ndio maji sahihi. Tunyohakika maji